yetu kwa wananchi. Lakini kitu nakemea sana, siasa ya kuchochea mradi ule unasaidia wananchi. Taka taka bure kabisa. Kama wewe ni mmoja ule unachochea mradi ya wananchi, ambia bibi yako akuje achote maji akupeleke uende uoge na ama akufulie nguo. Nonsense. Which kind of a leader are you all? As if you are not those ones who were there during when I was outside of the county, but they have never performed. Mine already have performed. I have seen. There is no water.